Alo, nilikuwa nakwambia inatakikana kwa hii maisha ujichagulie vitu zenye unataka, sio usikuwe mtu wa kuchanganya changanya. Continue. Mwanaume mzima unachanganya hiki, unachanganya hiki, unachanganya faili hii, faili ile, utajipata pabaya kwa hii dunia. Si ndio? Kama mimi kwangu nyumbani, mimi huwa nalatunga wa dola peke yake, dola na mimi peke yake, chapati za dola, mamri ya dola, unga wa dola, nini na nini. Sio kwamba wewe unachanganya unga zingine ambazo hata zina majina, mwisho wa siku unajipata unakosana bibi yako, familia inavunjika, mwakosana kila mtu. Sasa ni kwa sababu ya kwamba wachanganya changanya. Unatakana uwe na msimamo mwanaume wewe. Mimi wanafanya shopping kubwa, ndio maana wanakuja hapa Mtamboni, nachukua vitu naweka kwa gari mpaka kwangu nyumbani direct. Sasa wewe kama huna uwezo wa kuja Mtamboni kama mimi, kwa sababu mimi unajua ndo niko na respect, na mimi ndo kusema hii Mombasa, ukisikia stima zimekatwa huwa ni mimi, ukisikia maji yamekatwa huwa ni mimi, ukisikia mke wako amekunyima nani maji moto huwa ni mimi nimemtuma. Sasa mimi ndo kusema, sasa ndo niko na uwezo wa kuja hapa Mtamboni, lakini wewe kwa sababu huna uwezo, tembelea www.kitushwari.com, shop online, hiyo dola utapata Kitushwari, utaletewa mpaka nyumbani vitu unataka. Danny!